Mimi na yasa lala nje. Naambiwa lala nje. Ulilusa vitu yangu mlikuwa mwaongea nini? Mpaka up to now kweli watoto kama mimi watoto wetu hawaendi ama kuna msasi anataka kama patu ukafaile po aende wanaenda tu takufunga. Lakini mimi mtoto yangu aendi. Tumemfungia alikuwa university ange graduate mwezi wa 9. Sababu mimi sina chochote niliuza shamba, nikauza tinga, nikauza chembe. Nikaongeza mpaka na arambe, nilipa 1.177. Nilisikia manda kwa vizuri, nilisikia seneta wetu, na nikafurahia vile alikuwa ametuamsha. Na hiyo baraka ingekuwa saa hii tunaimba tukushukuru. Lakini saa hii tunalia machozi. Atulali, ukilala unapoamka tu hivi au utalala tena. Niko na msana anataka na join. Sina pesa chochote saa hizi. Ule mwingine nimefanya juu chini sababu mtoto hata kaa for a long time. Ako na mimi. Mtoto amekuwa frustrated. Hata wakati mimi nalali nyumbani. Tunamuongelesha anarudi anakaa anasema ili hata niende kwa andi. Sababu kama wewe ulifanywa sana moyoni mwangu kwa siku ya leo, lakini baadaye nilifurahi baada ya kuona viongozi wetu wako hapa mbele. Uchungu ambao niko naye ni kwamba mheshimiwa Barorot aliweza kutaja jina yangu na akasema kwamba mimi nimelipwa. Mimi nililipa pesa shilingi 1650. Ingawa anaona ni kidogo ama wengi wenu mnaweza ona ni kidogo, ili ni gharimu jasho mingi. Niliuza shamba, niliuza ng'ombe, niliuza kuku, mpaka kila kitu ndio nichange ifike hiyo 1650. Kama ni pesa kidogo kwa mwingine, kwangu ili gharimu kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Pesa ambaye nilipokea ambaye niko naye kwa check ni 108. Ilhali Deputy Governor alinitangaza ya kwamba amenilipa pesa ambaye ni full money. Ninakimbizwa na watu kwa kijiji. Nafikiri tumepona niokolee ya school fees. Nasikia ulilipwa na DG. DG tafadhali. Ulikibe jobi. Matinye galia tunguno. Maruwe gonyo.